Sasa baada ya hidden invalidation huwa tuna setup nyingine ambayo ni break and retest. Nimeieleza nikasema kwamba break and retest ambayo tunaita flip, yani ni kwamba flip ni pale ambapo kama market ilikuwa ina buy, manake inavunja, inarudi kufanya retest hapa na kuenda juu. Manake hapo ni kwenye setup ya kufanyaje? Ya kubuy. Lakini kwenye kusere, market inavunja, afi inarudi kutest hapo na kuendelea na safari. Kwa hizi, huwa tunafanyaje, tunaziangalia na zenyewe. Sio kila muda utaingia kwenye market utaona sijui invalidation, utaona sijui order broke, utaona nini. Kuna muda hivyo vitu vinakuwa bado havijaiva. Kwa hiyo inabidi uangalie setup ndogo ndogo za kufanya nini, za kutrade. Naona eh? Kwa hiyo setup bwana inaonekana ieleza hapa kwa market ambayo ilisha play hapa. Tunaangalia kuna structure ilivunjwa maeneo haya. Hapa kulikuwepo na structure hapa. Ilivunjwa maeneo haya. Sasa tulipovunja structure hapa kuna vitu inabidi uvisome kwenye eneo hili hapa ambalo limevunjwa hapa. Mojawapo ya kitu ambacho nilisema tunaangalia hizi weeks hizi. Hiyo mikia hiyo ambayo iko hapo ina nini? Kwenye time frame kubwa tunaona kwamba kuna huu mkia huu pamoja na huu hapa. Unaona ni kama vilitengeneza nini? Kama ki-invalidation fulani kwenye raw time frame. Lakini sasa sitaki hiyo invalidation nichore. Nataka tuende kwenye raw time frame tuangalie hapa wote kwa pamoja kulikuwa na information gani ambazo zilikuwa hidden ili tuweze kuziona ziweze kutusaidia katika kuexecute nini trade itakayofuata. Kwa hiyo kitoka hapo twende daily. Kienda daily hapo naangalia tayari pamoja na yote hayo. Hii market kabla haijafika huko. Unaona? Ilitengeneza kitu fulani hapo. Na lakini hakikukamilika hapa, haikurudi ndani hapa. Tunakuja set 30 minutes. Yeah. Kirodi hizi dakika, ebu tuzumu hapa kwenye kaeneo haka. Kwamba, hapa tunaona hii kendo ndogo hiyo. Hii bullish kendo ya chini hapa. Tunaiona eh? Ilikuwa taken chini hapa. Uniweke reini kabisa. Tunaona hapo. Kuna karo frani hapa. Kanaonekana eh? Eneo hii. Yeah. Hapo palitengeneza invalidation maana yake. Yaani market ilipiga chini afi ikaja kuvunja hapa juu. Unirudishe kendo. Yaani ilikuja kuvunja ka eneo fulani hapa. Hapa. Sindio? Maana yake tulikuwa tuna expect kwamba kama imetengeneza invalidation marake, ikitoka hapa, ije iguse kwenye invalidation, ya rafi fanya nini? Iende juu. Lakini baada ya hilo, market haiku respect hicho kitu. Market ilichokuja kurespect, ilichokuja kufanya, manake ilifanyaje? Ilikuja kuvunja moja kwa moja. Unaona eh?
kama ilikuja kuvunja hapa, maanake tunategemea market ikija kutoka chini ikarudi ije ifike maeneo haya, alafu ndo tupate setup ya kusell. Stop loss yako, stop loss ilibidi ikae maeneo ya hapa juu, tungeweka kwenye kendo iliyovunja, lakini hapa kuna liquidity ni karibu na reversal. Kwa hapo tunatafuta juu kidogo ya hizi, sababu kuna liquidity tunaona mikia mikia, hizi zinaweza zikafuatwa na kendo. Hata ukiweka hapo, manake ukipima, ukiangalia riski pipsi 31 ni nyingi, hizo uwezo kazi riski 31, basi tuseme hapo angalia ni pipsi ngapi hapo, angalau pipsi 19. Sisi kwenye kutrade tunaangalia pipsi 20, stop loss pipsi 20 kwenda. Kwa hiyo sasa tukirudi katika daily, manake hapo kwenye mstari wa kwanza hapo sisi tuna nini, tuna setup ya kuseri, alafu mstari wa pili tuna setup ya pili tuna stop loss. Kwa hiyo ndo hapo sasa ndo tulikuja kuchukulia nini, tumeona trade tuliyokuja kuchukua trade iliyokuwa inachukuliwa ni hapa, maana yake tulikuwa tuna analyze hapa ili tuje tupate setup ya hapa. Nimeweka au nimeifanya play sana? Yaani manake si tulikuwa hapa hapo, analyze tukasema hapo chini ni setup ya kubaa ya kusell, alafu juu ni stop loss kama ilivyo hapo. Kwa manake ingebidi mtu kama ulikuta market iko chini usubiri siku ije ifike hapo ndio uweze kufanyaje, ndio uweze kusell. Haona eh? Lakini baadaye ukiwa unajua hii ni break and test, lazima ije ivunje ielekee juu kuchukua nini, kwenye liquidity area huko juu. Wewe ji, wewe gidi wewe, hao ni matusi hayo. Aha. Eti sauti haisikiki? Nasikika. Nadhani mtandao wake. Ah. Mtandao wake. Kwa hapo kuna setup. Sasa ukiipata hiyo setup inabidi ujiulize, je, hii setup inaenda kuishia wapi? Naro ni swali la kujiuliza. Yaani kwa nini iliishia hapo? Kwa lazima ujiulize. Kwa sababu market imeshatokea, hebu tuseme kwamba kwa nini market ilikuja kuishia hapa maeneo haya. Twende kani hapo. Hivi hapa si tunaona kama kuna setup fulani ya kwamba market iligusa hapa ikabounce, ikagusa hapa ikabounce, si ndio? Ikaje ikavunja ikarudi. Yaani kwamba market ilicheza hapo hivi, ikavunja na kulitest. Kwa maana yake kuna break and retest maeneo haya, si ndio? Ndicho kitu kinaonekana kwenye wani yao. Sasa kama kinaonekana break and retest,
sisi tufanyeje? Tunazidi kusoma hili eneo kwamba unaweza ukaenda mpaka time frame ya hapa. Tunataka tuangalie, je, kuna setup zipi? Kwa mfano unaona hii hapa kwamba market ilikoja hivi, ilitoka huku ikatengeneza ikaja hapa ikatengeneza ro ikatengeneza high, ambao hii high ikaja hapa ikaja zikazi nalingana kama triple top afi ikavunja. Sasa hizi tunaweza kuzichukulia kama high moja hizi. Hii tukaichukulia kama invalidation point, si ndio? Sababu ilivunja market. Tulikuwa tunategemea market irudi hapa kwenye invalidation afi iende wapi? Chini. Lakini market ikapita imeenda juu. Kwa hiyo kuna failed invalidation hapa. Naona eh? Hasa kama kuna failed invalidation, maana yake ni nini? Sisi inabidi hiyo failed invalidation tuichukue hapa. Tukimaliza kuichukua hiyo failed invalidation, tuangalia ile kendo iliyovunja invalidation. Ipi? Kendo hii hapa. Kuna liquidity tunaweza tukaweka hapo. Ukishaweka hapo, tupime ni kuna risk kiasi gani. Hey, pips nane. Sinane affordable. Haya. Kwa maana yake tunategemea sisi, tunategemea market irudi katika maeneo hayo ya hapa, ili ndo tuweze kufanyaje, ndo tuweze kuibai. Tunaelewa hapa kwamba invalidation yetu ilichukuliwa hapa. Hii hapa. Manake huku ni kama zimelingana fulani kwamba ilikuja ikavunja hapa. Manake hii hapa ndo tungeweka BMS. Alafu baada ya kurudi hapa ije chini yenye ilivunja ikaenda juu. Si ndio eh? Kwa hiyo tulibaki na hii huu mstari wa invalidation. Huu hapa. Ikiwa entry yetu. Sio, kwa hiyo hapa tunachokifuta kuna mstari mmoja tunautoa hapa ambao ni huu hapa, unabaki sasa ni meaningless. Maanake tunabaki na huu kwa kwenye validation hapo, pamoja tukasema stop loss yake ni kendo hii iliyovunja hapa. Lakini mara nyingi ikiwa na liquidity tunapenda tuweke kwenye mkia hapa ili market ina uhuru wa kuja mpaka huku, lakini isije kufunga kendo chini. Unaona eh? Kwa hiyo sasa sisi tukaza tunasema tunachokifanya ni kuweka setup yetu ya kubai katika hiyo mistari. Unaona eh? Kwa hiyo sisi tunabai wapi? Hapa. Na stop loss yetu ni hapo chini kidogo. Ya, hata hapo tu ilikuwa. Unaona, ilikuja ikapita moja kwa moja. Ilikuja ikagusa moja kwa moja na kuondoka. Sio huko nyuma
Manake tulikuwa tunatoka hapa, setup yetu ilikuwa ina deal na hii hapa. Yeah. Kwa hiyo ndo hapo sasa. Baada tulikuja ugusa na kuondoka. Kwa hiyo kama uliseli kutokea juu umeshapata setup ya hapa, ilikuwa inabidi utambue features kama hizo ndio setup yako ya kutokea. Naona eh. Maana pale za hapa ndo unakuja ule udhaifu wa invalidation. Maana yake hapa mwingine angesubiri invalidation hii hapa. Naona eh. Kwamba imepiga hapa inaenda. Sasa hii invalidation wakati unaipiga manake isinge TP kwanza ingekurudisha. Ikakupiga stop loss afu inakuja kureact hapa. Manake wa invalidation ya hapa si stop loss angeweka huko chini. Angeweka hapa. Kwa hiyo ungekuta una setup moja tu. Ungekuwa hapo na buy sasa hivi. Na penyewe haujui market itafunguaje. Ana. Stop loss kubwa pip 66. Maisha kama hayo. Mimi napenda nisikilize mtu ambaye hajajua. Aende ni validation iko ikoje na nini aniulize. Jamani naruhusu maswali. Ya mimi nilikuwa na swali. Ndio. Kule kwenye time frame ndogo ile ya 15 minutes. Naam. Ungeweza ukaingilia kule kule au ni mpaka uje kwenye tail end ndo uingilie huko? Ah, unaingilia kule kule. Yaani huko ninachokuja. Huko nakuja ili tukifanya replay ziwahi kufikia. Maana tukianza kucheza dakika 15 unakuta hapa labda tulikuwa tunatokea hapa. Hizi ni kendo za mwaka 2021 Oktoba. Tukicheza dakika 15 mpaka tuje kutoboa za Februari 2022 sasa ni muda mwingi. Kwa hiyo nafupisha ili nikiplay kendo moja iwe ni ya daily. Lakini tunajua entry zetu sisi tunachukua dakika 15, dakika 30, mwisho lisali moja. Huko ndiko ambako tunaona feature haraka kabla ya time frame kubwa. Yaani kwa mfano kama hapa. Hebu ashumu ungekuwa wewe una trade hapa. Wewe unge trade hii hapa. Wewe si ungesema kwamba hii ni candle. Hii ni nani ni order block hii hapa. Eh? Ungesema order block. Ukasema hii hapa ni order block. Manake unachokifanya ni nini? Ungetupia setup ungetupia tu order yako hapa, si ndio? Ngetupia oda yako hapa, utolee. Sema bwana market itafika hapa hiji. Je, umeriski pipsi ngapi? Mpaka hapo, umeriski pipsi ngapi? Tuone. Pipsi ambazo umepoteza hapa, pipsi 73. Sasa hizo pipsi 73 zote. Yani hiyo ni stop loss kabisa. Afu TP ziwe ngapi? Eh? Kwa tunaingia time frame ndogo ili tuweze kuweka stop loss ambayo ni tight kwa ajili ya risk management iliyo shwari. Lakini hata ungeamua wewe kama unajua ni swing trader, una mzigo wako wa kutosha, unaweza kaingia tu hapa. Maana ungesubiri setup yako ndio hiyo ingekukuta ukariski, maana yake ulipo riski hapo. Hebu ngoja nione kwanza hii nitoe. Yeah. Manake pipsi 34 zingeingia kwenye negative kwanza. Kwa hiyo unge hold pips 36. Unaona eh?
Manake hizo pips 36 kama hujatumia risk management nzuri na akaunti yako ni dola 100 dola 50 tunakusikia. Naanza forex is a scam. Lakini ungefanya refining wakati wenzako wanaweka hapo setup zao na stop loss state, wewe unaisubiria huko juu kabisa ndio unakoikamatia. Yani wenzako pale wanapokuwa wanapigwa au wana cut loss, wewe ndio unaingia kama kamanda kuterepuka naye. Naona eh? Kwa hiyo huku hamna haja ya time frame. Yani time frame wewe ni kwenda kule kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kufanya refining. Ambaye hajaelewa mimi ndio namhitaji. Anesi usisifreshe. Poa mkuu, ni poa kabisa. Naam, dada Donata umeelewa? Nimekupata, nimeelewa. Naam. Nasra? Nimeelewa, ila itabidi tu nipambane na video hii. Yeah, kwa hiyo yaani mimi natamani mtu ufanye mazoezi. Yaani akia Mungu, kama utaona hapa na vichambua vinaonekana kwenye chat ni vigumu. Alafu niwaambie kitu. Market maker sio wajinga kwamba yaani structure inaonekana hapa, unaona swida kutopu, swida nini. Yaani unaona kwamba hii ni validation inaonekana kwa macho kwenye time frame kubwa kama daily. Ufikira atakuja kukupa trade pale. Haitawezekana. Hafanyi hivyo kabisa. Yeye anachokifanya anaficha kuna kitu kinafumika katika time frame ndogo. Ndio maana tukirefine ukienda chini huko unakutana na features ambayo imefanya nini? Imejificha. Kwa hiyo kwa hicho ndio inabidi uangalie kwamba je, kinachofanyika kwenye time frame ndogo ni kipi? Naona kwamba nategemea market irudi kwenye order block fulani hii hapa. Kwa mfano kama hapa unaweza ukasema market mimi nategemea irudi wapi? Sehemu yenye imbalance ni wapi? Hapo juu. Sasa mimi market nategemea irudi hapa chini, hapa juu hapa. Sasa hapo juu. Hapo juu kuna nini? Kwenye hii hapa order block ya juu hapa. Kuna nini? Kwa wewe sasa, wakati market haijafika kama sasa hivi si haijafika, unachokifanya unajua market ilipo inapanda, inaenda kuishia wapi? Kwenye area of liquidity wapi? Kwenye hii order block ya juu. Ehe, ndani ya order block kuna nini? Unaona? Kwa kupunguza noise unaweza kukati hapa. Ili uanze kusasambua sasa uangalie ndani kuna nini. Unakuja kwenye wani yao. Haya. Kama kwenye wani hawa unasema ha market wakati inatengeneza hiyo order book yetu ilitengeneza kitu gani kingine ikapanda hapa kuna hawa sema kuna kama hiki invalidation kilifeli hapa trade invalidation manake hapa ni kama ilifanya hivi ikapiga chini huku ikapanda sasa kama ilipanda manake nini. Yaani wanake hapa ikapiga chini ikapanda hivi. Tulitegemea ije iguse afi ifanyeje? Itembee. Sasa ikaja kufanya nini? Kupitiliza kwenda chini. Kwa kama imefeli. Unajua huo mstari ni wa kwanza. Nitakuwa nikiutazamia endapo market itafanyaje? Itarudi. Unaendelea. Tena unaandika kwa mfano kama hapo unaweza kaiandika kabisa kwamba failed Invalidation. Unaiandika alafu unaiweka juu ya mstari tu huo huo ambao umeuweka. Sababu unafanya analysis yako unaendelea. Unasema kuna entry nyingi za aina nyingi. Zingine hatujajifunza sasa mimi nitakuwa naweka ambazo tayari tumeshajifunza. Kwa mfano kama hapa je hii si failed hapa hii validation tayari bali ilienda ikarudi ikatest ikaenda hamna shida hapa unasema swiss structure test
unaweza ukaenda ukasema hata huku inaweza kufika huku. Kuna nini huku? Ikifika kama hapo, unaangalia sasa kwamba kwenye dakika 15 kuna nini? Utaonaona vitu vingi sana. Unaona? Ukija huku unaweza ukasema labda hii hapa validation. Unaandika andika. Sasa unasubiri. Ukiwa umeziandika zote hizi, unasubiri market sasa ikija, ikiwa inafika kwenye reni yako uliyochora. Wewe unakuwa ushajua cha kufanya tokea mwanzo, umeshalifanya, umeshajua kila kitu. Unasema kwamba sasa kifuatacho hapa nafanyaje? Mimi na buy na sell tu. Unaona, hamna haja tena ya kufanya nini? Ya kusubiri. Kwa maana yake unakuwa umeshatengeneza mabomu yako hivyo. Hizo ndio njia ambazo zina possibility ya market kuvesi. Unaona? Ila zingine hamna, yani market isipofika kwenye range zangu hizo, mimi sitaingiza trade. Kwa hiyo inakuepusha kuwahi kuingia sokoni wakati market haijafika katika eneo husika. Bila shaka nimeeleweka. Bero, unanielewa? Tuko pamoja. Gideon, unanielewa? Naulize swali, naona mko. Katika invalidation ya kwanza kabisa chini uliochora hapa, alafu ndio tunaenda tuangalia juu zikiwepo line kama nne hapo. Sasa labda ndio imefika hii ya kwanza, alafu ndio inarudi. Maana katika hizi zote nne ni matazamio ipi na watu tageukia? Sasa tufanye, nataka tugeukia hapo. Kitu gani nataka ukiangalia? Kwamba sana uhakika hapa imegeuka au nakuwa nimeweka stop orders? Unaweka pending order. Na mini pending order, eh? Hey, alafu unaona stop loss zetu ni tight sana. Yeah. Unaweka. Lakini ile ambayo iko recent kabisa ndo huwa inapenda kuwa, yani ndo inapenda kureact. Lakini unaweza ukakuta zingine ziko karibu yani. Yani kwa mfano nakuta moja labda si hapa, nyingine iko hapa. Unakuta yani kutoka hapa kwenda, yani kutoka ya kwanza kwenda ya pili, kutoka labda hii hapa kwenda hii hapa ni pipsi kama mbili. Unaona? Kwa unaweza ukaamua hapo ukaweka pending order, hapo ukaweka pending order hapa. Alafu zote stop loss ikawa sehemu moja. Unaona? Hii pending order ya kwanza iwe na pips cha ndogo na iwe na roti ndogo kwa ajili ya kwamba kwa ajili ya distance ni kubwa, ufanye risk management kwa kupunguza roti. Alafu huku unafanya risk management kawaida kwa kuangalia hiyo distance ya pips zilizopo. Kwamba endapo ikija ikatipu hii hapa ikaenda, huku ya juu itabaki haijaguswa, si ndio? Kwa utakuwa umefaidika na hii. Ikija ikaipiga na inaenda kuipiga ya pili, kwa uta hold loss hii ya kwanza iende trigger ya pili iondoke. Kwa hiyo moja kwa moja utakuwa umeingiza trade zote mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo lazima tu wewe uangalie kwamba possibility ni sehemu tatu. Sasa mimi nafanyaje? Je, stop loss ipoje? Unaanza kukalkulate pips ili uweze kuriski kitu ambacho hakitaweza kuathiri akaunti yako kwa kiasi kikubwa. Nadhani risk management mnaelewa. Na ndio hivyo. Asante. Dada Donata, umevielewa hivyo? Umevielewa bwana. Remi, umeelewa? Nimeelewa. Hii inahitaji tufanyie mazoezi zaidi, maana hii hidden ziko kweli zimejificha kweli kweli. Ndio hizo. Kama hizo na kwa kufundisha tunaelewa, kwa hiyo inabidi tu practice sana. Practice kwa kuzicheki. Rashid, nadhani unanielewa sana. Ndio, nakuelewa kaka. Yes. Yaani wewe principle ni moja tu. Hizo
features uzia uzitafute katika eneo of liquidity. Eneo yenye liquidity nimeshawaambia ni wapi? Ni sehemu ambayo wewe una anticipate soko lazima lifike. Unaona? Kule kwenye order block karibu na order block ndio eneo of liquidity kule. Unaona? Area of liquidity yani ambazo kwamba potential area lile eneo unalolitazamia. Yaani kwa mfano kama hapa, kama ni mtu wa kuseli market hii hapa, sehemu ambako tunatazamia, unaweza ukatazamia ukajua kabisa hii kendo hii na akaona hako kadojia hapo, katika eneo hilo utakuwepo na short term order za kuseli. Yaani manake hapa usije ukafikiri kwamba itapanda tu moja kwa moja huu mpaka huko, haiko hivyo. Lazima hapa ionyeshe nidhamu kidogo, na ikionyesha unaona kuna maeneo kama haya, naona hapa kwamba itakachokifanya una uwezo kukuta hapa imeenda imeenda tap afi na rodi hapa ndio inaenda kuvunja mazima, inakuja huko kwenye order block alafu ndio iende chini moja kwa moja. Kwa hiyo huto trade huto watu tunachukuaga kwa ajili ya nini? Day trading. Yaani unakuta mtu kaingia saa 5 katoka saa 7. Ndio hivyo yani mi trade vidogo dogo yani. Unaona? Kwa hiyo sasa hapa ndo unajua ndo itakapokuja unajua kabisa market boom ndo inapoweza kuleta shida ya kuseli. Ikitoka hapo unajua ni kwenye hii order block. Kwenye order block hii hapo ndo italeta nini? Issue za kuseli sana. Sasa wewe utakuwa sijui uko namna gani yani. Alafu unaona market labda iko maeneo kama haya katikati huko. Labda katikati huko. Huko hapa haiko kwenye kitu ambacho wewe kinakufanya uweze kuseli, alafu unaanza kuseli market. Au ukiingia hapa utatandikwa za kutosha. Naona. Kwa hiyo nawaombeni mpractice. Japo michoro sioni mkinitumia, si mko busy sana. Yaani mambo mkiona yamekuwa magumu sana sana sana, kama niambie. Yaani mimi napenda yani natamani twende wote yani mwelewe. Yaani kama sieleweki nyewe channel wanayo brother hapa. Hamna. Mimi nitatafuta namna gani bwana nikakazie bwana. Maana na historia nishawahi kuwa mwalimu. Japo sijasomea walimu lakini nilikuwa laboratory technician shule ya sekondari huko. Kemikali sana. Kwa hiyo maelezo yangu yanaweza yakawa hayako hata sawa. Kwa hiyo just tufanyane tustuane yani, kama mtu uelewi na nini ile utafute njia nyingine yani, angalau niwe hata na record video. Natuma na nini pamoja na kuwafundisha, na mimi nakuwa peke yangu na record video nini setup na ziandaa na watumia vitu kama hivyo. Yaani ni vitu gani vitawafanya mwelewe? Havihitaji hivyo ili nimfanye, na niko tayari. Wewe aliyenyosha mkono Gideon. Baba niombe ulichosema hapo kwamba kurekodi rekodi video ukatutumia inaweza ikawa nzuri pia, ila nilikuwa naomba pia ufafanuzi kwenye zoni ya chini huku kabisa hapa toka mwanzoni huku huko chini hapo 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 naam. Yaani kwamba market sasa ndio inaanza kufanya vidudu kama hizi. Mimi nimekuta nimeshachora hivi vidude vyote, yaani namna ya kusasambua hapo. Kama kwa ulipo umesha pazungumzia. Lakini kwa mimi nilikuwa natamani kuona unapokaingia na kupachambua tu rahisi. Hapo unapachambua sasa unaona. Hebu tuwashomu market wesu umeikuta labda. Market umeikuta maeneo haya tu. Wewe utajifanya. Bana imevunja hapa, imefunga juu. Sawa. Na
Kwa hiyo utakuja kusema kwa sasa kama ni hapo imefunga juu wewe unafikiri order block yako ni ipi? Eh? Tunaangalia hii movement iliyoenda kuvunja imevunja kwa stop hadi hapa. Si ndio? Paka hapa. Kwa order block yetu sisi ni hii hapa. Hii kendo hii ndo order block hii. Ndiyo? Hakeni na invalidation yetu hiko hapa ya kawaida. Kwa hiyo unakuwa unachungulia huku chini. Kitakacho kuja kufanyika huku ndani. Chakupa setup ya kubai ndo utabai. Sando narudi. Kwa tusemu unaenda waniawa hapo. Kingia waniawa sasa zutakuta. Kuna baadhi ya setup zipo. Utaangalia kwenye area of liquidity kuna nini. Ya. Yeah. Mm. Bani hawa. Okay, tuende dakika 15 tuone. Dakika 15 kuna hii hapa. Kuna failed invalidation hiyo. Naiona hii hapa. Wakati imepiga juu ikaja chini huko. Alafu ikaja kurudi kuendelea juu huko. Kwa hiyo sasa uona kuna tegemea kwamba market ikifika maeneo haya lazima ibaye. Naona eh? Kwamba ikifika katika hiyo mistari miwili hapo wewe ndo unaanza kutupia order.